kuwakumbusha, wala hakuna ambalo wasiolijua Waislamu, kwamba Mtume swalla Allahu alayhi wasallam katuagizia kwa kutuambia, dunia ni nyumba ya asiyekuwa na nyumba, dunia ni mali ya asiyekuwa na mali, na kwa hiyo dunia ndio ayakusanya asiyekuwa na akili. Ukamwona mtu akusanya dunia sana, Mtume asema hana akili, ni Mtume asema hivyo. Kwa hivyo ala kulli hali, dunia si nyumba yetu hii. Dunia daru ma la darala. Al-Hasan al-Basri, Sheikh mkubwa rahimahullah ta'ala, naye asema laula al-hamqa lama umirat ad-dunya, lau sikuwa kuna watu wapumbavu dunia isingeimarishwa namna ilivyokuwa haina maana. Lakini kwa bahati nzuri katika dunia Mungu kaumba kuna watu wapumbavu, ndio dunia yaimarishwa, yajengwa, yafanyaje, yafanywaje na kile linalofanywa katika dunia. Nini ni kwamba hao waimarisha dunia ni wapumbavu, ndio maana yake anavyosema Sheikh Al-Hasan.